Nilisikia jamaa mwingine ambaye ati jamaa mwingine nilimpatia kazi ya waziri. Anatoka huku kwenu. Ati anasema ati mimi sijui nilikuwa nataka kumchapa kofi. Mimi nataka nimwambie hawa jamaa. Unajua huku kwetu akichapi kofi wanawake. Ndio. Haya mumutibu hivyo mwambie hivyo. Kuna waheshimu wanawake. So angalia mambo yake yako. Sijui kama tunaelewana. Uko pamoja? Na umwambia waje mdomo mrefu. Bila mimi angekuwa anatembea barabarani. Mimi ndio nimemtoa kwa mtaro nikampatia kazi ya waziri. Awaje kuongea maneno mengi hapa. Sijui kama tunaelewana. Serikali mimi ndio niliunda na Uhuru Kenyatta. Huyo jamaa alikuwa anahangaika barabarani. Sasa hii yako na mdomo kutoka hapa mpaka South Africa. Unaongea, unaongea mambo ya ndani tu. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja. Tutalala tuko pamoja.